Tuko na hoteli moja hapa yenye tunakulanga chakula hapa. Sasa nilikuwa nimekuja kukula hapa. Nikasikia ni kama gorofa inaanza kutetemeka. Sasa wakati nilikuwa na park pikipiki, nikasikia gorofa ikaanguka pap, kuanguka pap. Sasa tulikuwa hapo tukapiga nduru, kumbe wasee wengine walikuwa hapo ndani. Na mzee mmoja alikuwa saidia huko na mzee mwingine alikuwa saidia huko. Wenye walikuwa wanapomoa pila yenye ilikuwa imeshikilia gorofa yenye ilikuwa imebaki. Sasa kupomoa hivi na ikaangukia, mmoja ako saidia huko, mwingine ako saidia huko, ni mahali pamoja. Tusilaumu sana serikali pia. Kwa maana kitu kishatendeka imetendeka. Juzi DA amekuwa hapa. Hata wakazi wa Kandu waliona. Walikuwa wanachapwa kufukuzwa kwa hiyo building, lakini hawasikii. DA alikuwa anawaambia hii kitu inaweza waangukia. Mtoke. Lakini akifukuzwa wakienda hii side, wanarudi hii side. Wakienda hii side, wanarudi hii side. Tunaelewa sasa hii maisha ni ngumu. Lakini ukiona building kama hii, we mwenyewe uache kuriski maisha yako. Kwanza kitu ya kwanza, penda maisha yako. Unaangalia kitu imeinama, imebendi hivi. We ni mtu wa akili, unaenda pale kukata ili utajiri ya siku moja. Mimi tangia nilipofika hapa nikaona kwamba serikali inaangusha hii gorofa, lakini hawakutumia mikakati sawasawa ili ya kuangusha hii gorofa. Kwa nini nasema hivyo? Walikuwa wanagonga kidogo kidogo kwa wakati ili hiyo kitu yaanguke polepole. Na wanajua kwamba kuna vijana hapa wenye hawana kazi, ambao pia wao wangeweza kutafuta chuma mahali pale. Sasa mimi nalaumu serikali kwa kusema kwamba kama wanaangusha chumba kama hiki, wangekuwa na ile mpangilio wa kuangusha hii chumba mara moja ili uweze kwenda chini, ndiposa watu wengine kama hata nikutoa chuma, hata kama ni wale wenye hatuna kazi kama pamoja na mimi, tungetoa chuma kiusalama. Hii kitu ningesema tu, ningeomba serikali, like this place is very risky. If kama ingekuwa hivi, wangekata bana ya kusema this place is restricted. Cause hakuna vile wangeacha hivyo, cause hao watu wako hapo, wenye wako hapo sahi, hao watu ni hustlers, pia walikuwa wanatafuta hizo vichuma at least wapate kitu ya kukula, kuliko waibe washikwe ndani. So mimi kitu naweza sema tu, hii serikali ya Bungoma, hakuna vile mtu anaweza pata, hao watu wameumia hapo kuanzia saa moja. It's 4 hours now, hakuna action yoyote imekuwa taken. So like, hiyo pia nikawa naumiza tu wananchi. Hao watu wangejua tu kitu wanafanya, weke hii place it's a restricted area. Moja ndio mwenye amefinyiwa huko mbele, huyo ndio mwenye amefinyiwa. Maana sasa wanazikuta ndoko kumwona. Mimi sina hapo.